Sawa sawa. Nikimaliza niseme ama niache tu. Nitaiondoa. Sasa, lakini hii ni afadhali. Hii ni afadhali. Mimi kwa naona huku. Ya nyuma. Ya nyuma ndio baya. Hai. Ya nyuma ndio mama mkaraji amesema ya nyuma ndio baya. Oi. So Virginia wa Gale TV with Uncle God, with this great woman of God. Nashukuru Mungu sana leo walisema wakuje wakunywe chai hapa. And thank you for your support. Amoro, salimia wenzako. Niko kwa mamu niliamkia asubuhi. Yeah. Nimekunywa chai. Sasa ni kuondoka. Yes. Na nyinyi mkuje mtembee wale mko karibu, msikae tu hivyo. Tutahama fika kama hamjafika. Wacha wafike. Wacha wafike. Tumekaribishwa kwa mamu. Yes. Mkuje. Mam Gladys. Hai. Unajua watu wananiambia namna gani? Ati wanasema kupisha, ati kupisha kila siku wacha Gladys. Hi, Fupishians. To be so happy. Virginia Wangare TV, tuko hapa. Eh. Leo tunaelekea Githurai. Unajua sasa, sahizi siyo kucheka. Wasa. Sahizi, serious kiasi. Yeah. Yeah. Mati tuko pamoja. We love you so. Okay, unajua diyo nasemaga sometimes. Wasa watu wakue, watu wakutukue tuna kampako kazuri. Yes. Unajua nimeamuka, nimejitayarisha. When I was about now kutoka. Na mpaka nimepagana na these people. Yeah. Niko about kutoka. Ndio na receive a call. That today wame postpone about today. Oh. So wakasema wame postpone today. Until watu wapie kama ni Friday ama siku ingine. So I was like unajua saa hiyo unashaganikiwa because ulikuwa umepagua kila kitu umepaga hivi. So the moment wamekuja wakani hata sikuwa nikikwambia na nikasema sitakwambia because I don't want also to make you feel confused. Yeah. Nikasema tu wacha ninyamaze. So right now Virginia Wangare TV wacheni tukutane kwa project pale kwa Jim Sam. Yeah. Sababu kama ni hivyo let us continue Jim Sam. Hakuna. Kwa hivyo hiyo hatutaenda Githurai hata nyinyi msikie vile tumesikia. Hata sisi tumesikia hivyo mmesema hata sisi tumesikia hivyo. But it is well because we have our own project. Nikweli. Kwa hivyo right now tukutane pale kwa kwa Jim Samin. Hiyo masaa utupatie kama tu sababu tutaenda tukisimama na hapo na pale hatuwezi enda direct. Hatutawaambia tutaenda direct. Kwa hivyo mjue hatuendi Githurai, tutakuwa pale kwa Jim Samin. Yes. That is the message, breaking news. It's okay. Menipata. All is well. It is well. Yeah. Okay, thank you very much Virginia Wangare TV. This is what we are understanding. And thank you for your understanding. Kuna watu hawawezi elewa but it is good to understand na mjuage kila kitu inakuaga na sababu yake. Maybe that was not the right time. Kwa hivyo God bless you so much Virginia Wangare TV, stay tuned na tujue Negai Ina Indamo Eti Kukies. Kwa hivyo Negai Ima Indamo Uwane Gwone Joe Mwegito Amen. God bless you. Be safe. Steady, safe. Okay.